Ni makiria ma atongoria ngiri igiri aria magutabanitie mahoya mao mucii-ini munene wa Naikuru. Amen. David Macharia uria niwe murugamiriri munene wa makanitha ma full gospel guku bururi-ini. Augite harifata gutabania mahoya kaingi hari guthaithira bururi. But we need to know and to note that nothing is too hard to our God. For whatever is impossible to man, it is possible with God. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 is our scripture. That if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Mwena ini wake munini wa governor kuuma county ini ya Naikuru David Kones. Agishokeria gatho thirikari ya gibururi-ini iria ya county hari gutabania mahoya. If we come together to pray to God, God is ready to listen to us. Whatever we ask him, so long as we ask him in faith, he is going to listen to us. Atongoria angi aria megwikinyitie igongona-ini riri makiuga bururi-ini ugumiirwo ni mathina maingi ta uhago kuwa ugitiri oro hamwe na ng'aragu. Tunaliombea ukame ili Mungu peke yake aweze kushusha suluhu ya kutuletea mvua ili mazao ya inchi patikane na njaa isiweze kupatikana tena katika inchi yetu. Tunaomba kwa ajili ya mvua, natajua kwamba Bwana atajibu. Tunaomba kwa ajili ya usalama hasa katika bonde la ufa mahali ambapo watu wamekufa. Tunaomba katika jina la Yesu na tunajua kwamba Mungu anatujibu. Ngiri fotera sheshen ya Kameme TV kuuma county ni ya Naikuru jitaguo wa Jerry wa Kariuki. We are doing our own small things.